tuko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba yale ambaye nimejionea na nyinyi tulikuwa pamoja nanyi na mumejionea, watoto, wakina mama, wazee ambao wamekuwa sasa wakimbizi katika nchi yao, yangu tu ni kusema ya kwamba hata kama tuko na shida gani, hata kama tuko na mgogoro na tumekosana kwa njia gani, jameni, kwanza tuache vita. Hawa watoto, hawa wakina mama, hawa wazee ambao hawana shughuli na shida ambazo watu wanapigania, tusikie huruma, tuache vita na tuanze kuongea. Hatuwezi kusema tuongee kwanza alafu tutaangalia haya maneno. Hapana. Lazima tuache vita, tuje tuongee. Mumejionea nyinyi wenyewe, maelfu na maelfu na maelfu. Na mimi najua wengine wenu ambao mtalala hapo, mtarudi huko kesho, mtawaona wengine hivyo hivyo. Jameni, kama wana wa Mungu, tujue binadamu sio mawe, sio mnyama wa msituni. Kwa sababu yale tumeona leo ni kama kusema ya kwamba binadamu amekuwa mnyama wa msituni. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mambo haya yakome. Na sisi hatuko hapa kusema hii ni shauri ya huyu ama ni ya huyu. Hatulaumu mtu. Tusema tu, jameni, kama watoto wa Mungu, tuache hii vita, tuokoe maisha ya wale ambao tumeona leo. Na ni jukumu langu, ni jukumu lako na lako na lako kuhakikisha ulimwengu unaona yale ambaye yanatendeka. Sina mengi, mengine hiyo ingine muda tafsiri baadaye. Yangu ni kusema tuombe, tuwe na amani, na tutafanya sisi lolote tuwezavyo. Hata tukiendelea kupatanisha watu, lakini nasema tutawapatanisha. Lakini jameni, wacha kwanza tu simamishi yale ambaye sisi wote tumejionea leo. Na hiyo leo tu ni hapa Goma. Hayo ndio inaendelea South Kivu, hayo ndio inaendelea Ituri. Hii ni kidogo tu tumeona. Zaidi ya watu milioni tano, karibu milioni sita wakimbizi ndani ya nchi yao. Hii haiwezi kuwa njia ya kutatua shida. Hawa ni wananchi maskini, jameni, hawana shida na mtu yeyote. Wataka kulima mashamba yao, wataka watoto wao wasome. Hawana haja na hizo siasa ama mambo mengine ambayo yalete hii mgogoro. Jameni, tuko na jukumu.